Yes, mwerele wa Pakistan TV yoto gura kurokio na kwa dagi keno deko doko kio kaine tagifira na haa doga mete ino nidhoko yoi kaine tatoy market. Noto gura kurokio na aho li viyashara magyo kira kuko kana magyo kiri ya mudhenye wa umodhe matogo nekemako niyamu viyashara shia umodhe matikukoro magidina berena shio umodhe gwe ta Sunday niyamu makolide go doko eno kihia noto gura kurokio na aho li viyashara magidina berena kukoro makigeli ya koho nokia to idoto nini tole ya toko kore to tigarele te dhudu amu waki kukoro wa kanete na wakoro wa mashine ile doko eno yodhe na oto gura kurokio na mwerele wa Pakistan TV dera ukumenyivye ni ate doko eno yodhe nere kitie kuhia na dakoro kia nerea na aho li viyashara alime doko ineno maragidina berena kuhono kia idoshio makoreto majirite ate kuhoto kukoro liki kuhina agusha niyo katakati kadomo alia medri kari ine niyamulele tiritari ya berena kukoro doko eno kihia ni koleto kihia maita maika na marakoro maki jirate odhu dhamu wa kanami ya kaere doko eno ne korago wekehia na regiremo mwaka ginyano korago gedhira kana mwaka matikoro mani neta ginyano mwaka itahete maita mereka na matatu kogo mero Pakistan TV na otogu warako rokyo na isi nebisha siya imu ya kwa imu ya kuma kwa kumwena wage fira eno ni kauntini ya Nairobi na ha dakoro gedhiroka kwa kukuna nago vinabere gedhiroka dakoro gyo na ahori viyashara managi vinabere kukoro makigeli ya kuhono kia idoshi yao na togu da otogu ya dakoro gyo na mero Pakistan TV mwaki no ragi vinabere wakana na ido no shiragi idoshi ya makiri na mamirio ni mabesha no shiragi vinabere kuhia ni mwaki na kumbali ya mwaki ukiabiria kuhia utuku wa ukia umothe gutire rione mwe ya mayo rekoretwe kionekana ni guko gona horivia sara ya kana ikaria guko mwana wagifira makoro magikiuria ni kiethirikari itana koro ikigwa makaya maoni mu nime gukihurite ngeti nginya kuhura thimo niguo makoro magoka makohoreria mwaki no urendera kumenyithia ni athe mwaki ukorirwo gya kana kuma hari ya farafara ini ya rami nginya guko thini na thoko yothe ya koro kihia wite gukuhori gutekuoneka mundu no ugukorwa yuka ringi gukorwo akigeria akoma horeria mwaki na mwaki uria uma guko mwaki na ruwa Pakistan TV uma mwaki munene muno na otogura korokio na muri wa Pakistan TV ici ne bisha cia indo imwe iria cikoretwo cikihia otogura kona kirokio na hahogo he na macungwa he na kindu kiukaine ta avocado he na marigo ma kurindo na mamwe ringi makoro makirugo na matina koro makihonokia gutiri mundu ona mohonokirie kindu guko na kire maragithi na mbere gukoro makihonokia ni kindu kiukaine ta mapati no otogura korokio na muri wa Pakistan TV adoga mete no ndirakorwo ngigucia ndogo iria irakorwo kiumana na mwaki irakorwo gina mbere gucina indo imwe na ndaikia maitho kuri oguo kwina indo nyingi muno kwina biashara nyingi muno bado ciragithia na mbere kuhia na togu ngigia maitho hari oguo mwa Pakistan TV thutha wako ni ukuona ndogo no iragithia na mbere kuonekana iria nyingi muno ni amu biashara kana indo ici ando no ciragithia na mbere kuhia na riu aikaria guko ba ikorwo makiria thirikari ikorwo kimataithiria na ikorwo kiringwo ni tha ikorwo kimaiguira tha na ikorwo kimarwa na ritho ria tha na muno muno thirikari ya ya William Ruto ikorwo kimataithiriria niguo makorwo makihonokia kana magicokia hathara ine makorwo magithimirwo Pakistan TV go thina mbere gukorwo ngikumenyithia maundu magithina mbere kuimiria guko mwena wa gifira no togwo rakiona kwa ndagikeno uguo niguo maundu magikaire uguo niguo maundu makihana mwiriri wa Pakistan TV na togukihoka ati thirikari ni gukorwo kiigua ahuri biashara aya ne kurwe kirigwo ne thane kurwe kimaiguira tha ne amu guku hena mundu urakoragwo ringi ne muno muno taru thaici muturire wi iguru guo kana thogora muturire thite na mbere gukorwo kiongerereka niguo kindu kiu kiu ikaine ta huri biashara magithie magithiete hathare no na marakirigwo riu megukorwo makiambia ku ni amu age ona maragithie ni guko ba marakobete besha cia gukorwo makiambiriria ngia biashara ngi makoretwo mabia ngi ni guthie mabia na mbere age marakobete besha ni guko magukorwo magitindike magithie makiongerera biashara yao no matina koro makihona makihota kiria matina koro ringi ona makoro mona ringi ga faida ona kanini uguo na kogo makuria thirikari koro kingirira ne koro ringi kiringo ne tha ne koro kimataithiria kwa ndike no mwero Pakistan TV gutiri mundu ona mu koretwo kigurara kuringana na information kana kuringana na uhoro ria tukoretwo kiamukira kuma wa ofisi ne cia thirikari gutiri mundu mu koretwo gutiri mundu ona ukoretwo kigurara no hathara andu magithite na mbere na kindu kiria andu mahonoketie guku kinene muno no mafati maria maragithina mbere kurogota na ringi amu makiria kuhonokia ndio toto ya tutigarite sasa ilikuwa usiku wa manane kitu saa 7 hivi ndio tuliamsha usingizini tukaambiwa tuamke amkeni amkeni moto ati inachomeka kutoka nje tukapata yenyewe moto ilikuwa imetoka hiyo side ikipanda sasa unajua upepo ilikuwa imetoka hiyo side ile ilikuja ikizunguka tu hivi na hiyo ukuta yote sasa hivyo ndio tuliaffectiwa ikafu kila kitu ili get burnt Unaona moto kama ilianziwa na ilianzishwa na nini ama ni mara kwanza kuchomeka ama imekuwa imekichomeka? Hii si mara ya kwanza kuchomeka. Most of the time si tunaona ngani kama hii soko inawakishangwa tu na mtu juu. Hakuna vile moto itaanzia tu pale, kidogo ingine wake pale, kidogo ingine pale mbele hivi. Yaani si one spot inaanzia tu one place.
ni kama kuna vitu zinakuanga tu zimemwagwa huku ndani visoko. Simamoto ilikuja very late. Moto ni kama hata ishawaka, kile kitu imechomeka kabisa, imeshaenea. Sasa zile moto imekuwa tu down ndo sasa nayo mazima moto ilikuja ku in fact kama tumeshatwa vitu ndani ya nyumba wenye walikuwa karibu. Wenye wako karibu. Yaani wanakuja tu the last minute. Yenye ilikuja kwanza ni kama ilikuwa na maji. Sasa zilikuja tu baadaye kitu 5 ndo ati wanakuja kuzima moto. Kitu 5 from 1. That was very serious. Mchungu sana justion atuonangi kama wana respond. Wanti wameitwa wanafaa tu wakuja haraka haraka. In fact wangekuja tu mapema vile moto ilianza huku chini haingetupata. Nyinyi wenyewe mlijaribu kuzima ama? Tulijaribu kuzima but all was in vain because moto ni mingi kabisa, hata ukimwaga maji inashindikana. So ningependa kuambia serikali aje. Ningependa kuambia serikali kitu kama hiyo ikifanyika. In fact wanafaa tu wana respond haraka juu watu wameenda hasara kubwa sana juu kama vile tu moto ilianza tu on the spot wange respond haraka, at least hii hasara tumepata hatungepata. Naitwa Lilian Mbuthi Kimwele. Moto umeanza mwendo wa saa 6. Na mwendo wa saa 6 tumepikiwa masimu tukiwa manyumbani. Tukakimbia. Kukuja tukakuta moto imewaka. Kila kitu yote imechomeka. Na wewe ulitoka hapa saa ngapi jana? Jana tulitoka saa kawaida saa 2. Tuliwacha kila kitu ikiwa sawa. Ni mara ya kwanza kuchomeka? Si mara ya kwanza, hii ni mara ya 4 toi kuchomeka. Si 2019 tulichomekewa. Na hii ni 2023 tumechomekewa tena. Hakuna kitu tuliokoa hata chochote. Hakuna kitu tumeokoa. Si unaona mabati ni iko njibu tumekuta. Hakuna kitu tumeokoa hata moja. Lazima moto kukuja amekuja kama amechelewa, moto yote imechoma. Kumechomeka kabisa. Moto ilianza wapi? Moto ilianza chini. Geti ya kwanza ya makina. Hakuna kitu tumeokoa. Kujaokoa kitu. Upande niko si kuona kitu imeokolewa. Kila kitu yote imechomeka kabisa. Hakuna kitu tumeokoa. Unaona hiyo moto inatokana na nini? Sasa hapa siwezi nikajua. Kama umekuta moto ujui vile umeanza, vile imeanza tulikuta imeanza chini, ikapanda inaenda haraka mwendo wa kasi kabisa. Ikiwa hata tukikata mabati inaendelea tu kuwaka. Kuanzia mwendo wa saa 7 yote mpaka saa 12. Ombi lako ni serikali. Naomba serikali. Nimeombe nini sasa serikali? Maisha vile iko ngumu na tuko na maisha ngumu, waelewa vile maisha iko. Si ni vile serikali ingilia kati. Huzi soko ya toi. Kwa bila tunjui chanzo cha kuchomeka. Mimi nasema ule mwenye amefanya maneno kama hii, huyu ni adui mkubwa. Kama ni moto imetoka kwa mkono wa Mwenyezi Mungu, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kama ni mtu amefanya hivi, Mwenyezi Mungu atamuonyesha. Na siku ya leo sisi tunakula hapa, watoto wetu wanakula hapa. Sisi ni kitu moja. Hatuna ati huyu ni kabila fulani ama huyu ni kabila fulani. Tumekaa hapa sisi ni kitu moja, sisi wote ni wa Kenya. Ikwe ni Muislamu, ikwe ni Mkristo, ikwe ni mkabila gani, sisi yote ni kitu moja wa jamaa. Huu mtu asiendelee na hasara kama hii amefanya. Chakula ndio hii. Sasa hii Kenya hakuna chakula. Hii kidogo tunapata, tunakula. Leo imechomeka soko yetu yote, ndio hii imechomeka. Mungu wangu, onyesha huyo mtu mwenye amefanya hiyo jambo mbaya. Huyu ni adui, huyu ni mkatili, Mwenyezi Mungu wangu. Ni hiyo tu. Tumwachia Mwenyezi Mungu afanye maneno yake. Wewe unisikia moto na unipika na biashara yako hivi hapa ile. Niko na kibanda yangu hapa. Iko sehemu ya chini huko hivi. Ile sehemu ambapo. Zile sehemu unaona iko mlango. Hapo ndio iko hiyo sehemu yangu. Unaweza kuokoa anything? Hakuna. Sasa nitaokoa nini? Hiyo moto ilikuwa kubwa. Moto ilikuwa kubwa, hakuna maji. Ni ile unaitwa, unasikia tu kwa usingizi unaamka pupuru. Sisi wengine tunalala mapema. Unaamuka tu. Unakuja bila kitu. Utajiokoa, si ndio? Unaona soko yote imeungua hii. Soko imeungua.
hatuna vile tutajisaidia, zimamoto imekuja, mara pipe haifiki, mara haina maji, iwezi pita, moto ilikuwa kubwa. Tumekosa kujisaidia. Si unaona vitu yote ndio imeharibika. Eh, serikali waone tu vile watatusaidia. Watusaidie, tunaomba, hii ni soko yetu. Watusaidie kama wanaweza kutujengea, tunaomba msaada kwa unyenyekevu, watusaidie. Eh, hayo tu. Eh. Thank you. Jina ile imejulikana Mama Jua. Eh, nausa hapa toy, nausa nyanya. Lakini sasa hata jui tu imetokea wapi hiyo moto, kwa sababu mimi nimepigiwa simu saa 7 usiku. Sikujua moto imetokea wapi. Sasa singeweza kufika mimi peke yangu, naishi huko Kisumu ndogo. Unauza nini na kwa nausa nyanya na kitunguu na ndizi. Uweza kuokoa nini? Hakuna, kuna niko tu venye niko hivi. Naongea tu kusema kama sikuokoa kitu. Sikuokoa kitu. Na kulingana wewe unaona moto imesababishwa na nini na ungependa serikali kusaidia? Siwezi kusema ati nimejua imesababishwa na nini, lakini tunaomba tu serikali yatusaidie angalau, kwa sababu maisha ni ngumu saa hii. Hata tulikuwa tuna struggle, hakuna hata tuuzi mzuri, pesa hakuna, na sasa saa hii tu ndio tumeisha kabisa. Sasa serikali natakana, yani tunaomba serikali yatusaidie. Na kwanza hapa kichomeka sio mara kwanza, mara ya pili, mara tatu. Sasa hii chomeka mara tatu. Mimi naitwa Wycliffe Ochieng. Mimi mwana biashara wa Toy Market. Nakaa satellite. Kufika saa 8 usiku nimepigiwa simu, vibanda zinaungua. Nikajaribu kuja nione vile naweza kuokoa vitu zangu, nikapata siwezi okoa. Moto ishafika karibu. Moto ilitokana nini? Siwezi jua. Siwezi sema, ilinistua hata. Hii sasa ni mara tatu. Mara tatu kuchomeka. Mimi naitwa Caxton Muriungi. Nafanyia kazi hapa Kibera. Tulichomekea usiku. Hakuna mtu ako na chochote. Serikali tusaidie na venye itaweza. Ulisikia moto saa ngapi ama kuna kitu yako imechomeka? Mali yangu ilichomeka yote. Na nilisikia moto kitu saa 8 usiku. Sasa mali nakaa ni mbali. Nilifika saa 12. Nikapata mali yangu imeungua yote. Ulikuwa unauza nini? Nilikuwa nauza mandizi. Mwono maono maana wokuwa mwethenya wa umothe weta mwethenya wa Sunday na niko thinabere kwa bakabe guko guo niko ndo mumenyithie hii niki kira tukimenya hii niki kira gikorwo gikiria kingi na hii mwaki ora umanire na ki na hii ri niki kira gikorwo igithinabere na hii gara thirikari gikorwo kimatebere muro Paxson TV guko nimo na wagifira na guthinabere gukorwo ngimumenyithia maundu ri maragithie na mbere kuyumiria na tondu ndirakimenya wendi rada kuona video no yothe ri tengira hari thini wa YouTube usearch Paxson TV ni ukonore maundu makorwo makimiria guko mwena wagifira hari na Paxson TV kuma guko mwena wa Gifira County ya Nairobi. Niye chitago Paxson Chege. Wagunya.